Ruben Lukumbuka. Hujambo na karibu katika matangazo yetu awamu ya kwanza na muktasari wa habari. Rwanda yajiondoa katika jumuiya ya kikanda ECAS huku kukiwa na mzozo na DRC. Vyanzo vya kidiplomasia vyasema kikosi cha Wagner kilibadilishwa na shirikisho moja la Urusi nchini Mali. Navyo vikosi vya Israeli vyakamata shehena moja ya misaada iliyokuwa inaelekea huko Gaza. Msikilizaji, Rwanda imetangaza kujiondoa kwenye jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika ya Kati ECAS baada ya kushutumu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kuzuia kushika nafasi ya urais wa jumuiya hiyo. Ripoti zinasema DRC na Burundi zilizuia Rwanda kushika nafasi hiyo na badala yake ikaelekea kwa Equatorial Guinea kwa madai ya kuhusika na utovu wa usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Olivier Nduhungirehe anaeleza uamuzi wa nchi yake alipozungumza na shirika la habari la umma RBA. DRC haipaswi kwa vyovyote vile kuishtumu nchi yoyote kuhusika na utovu wa usalama mashariki mwa nchi yake. Inasikitisha kuwa tume ya ECAS ilikubali kurubuniwa na nchi moja kwa maslahi yake binafsi na ikasikilizwa. Hii ndio sababu kuu iliyotufanya tujiondoe kwenye jumuiya hiyo, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuwa sehemu ya jumuiya ambayo haifanyi kazi kwa maslahi ya nchi wanachama. Inakiuka masharti na kanuni zake dhidi ya lengo lake la kuunganisha jumuiya hii kiuchumi. Hata hivyo, serikali ya DRC kupitia kwa msemaji wake Patrick Muyaya Katembwe imetetea hatua ya Rwanda kutopata nafasi ya kuongoza jumuiya hiyo. Rwanda itabidi kubaliane na matendo yake. Jumuiya ya ECAS kama vile mashirika mengine ya kikanda yanatawaliwa na mikataba. Na nafikiri moja ya mambo muhimu ni kuheshimiwa kwa mipaka ya nchi wanachama, na Rwanda imeenda mbali katika kukiuka hilo, katika kutoheshimu mpaka na eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Usisahau ECAS imeshawahi kulani shughuli zote za Rwanda na waasi na ushirikiana nao katika eneo la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na mzozo wa mashariki mwa DRC umeendelea kuyumbisha uhusiano kati yake na Rwanda licha ya jitihada za kusaidia kuleta amani. Mwanajeshi wa Uingereza ameshtakiwa kwa kumbaka mwanamke mmoja karibu na kambi ya mafunzo ya jeshi la Uingereza nchini Kenya, maeneo ya Nanyuki, ambapo mwanajeshi mwingine alishutumiwa kwa mauaji hapo awali. Tukiwa bado nchini Kenya, familia moja inataka haki itendeke baada ya kijana wao kufariki akiwa katika kituo cha polisi baada yake kukamatwa na maafisa wa kitengo cha upelelezi kwa tuhuma za kuchapisha taarifa potovu kwenye mtandao wa X. Albert Ojwang, kijana mwenye umri wa miaka 31, alikamatwa siku ya Jumamosi nyumbani kwao katika kaunti ya Homa Bay, magharibi mwa Kenya, na kusafirishwa jijini Nairobi kabla yake kupatikana amefariki usiku wa kuamkia siku ya Jumapili, ripoti ya polisi ikidai kuwa alijiua. Hata hivyo, baba yake Meshak Opio anatofautiana na ripoti hii kuhusu mwanawe. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree. Ameniambia OCPD kwamba mtoto amejigonga kwa kichwa hakuna jeraha liko kwa pua na kwa mdomo na kwa macho yake yamefura. Wale waliopiga picha, wale wanaweza kwenda kushuhudia, wameona mwili ulivyo. Ni mtu amepigwa, aidha amesukumwa kuenda kwa ukuta, amepigishwa kwa ukuta, ama mtu amepigwa na kitu, kulingana na jinsi ambavyo ninaona. Msikilizaji, tukio hili linazidisha ukosoaji wa serikali ya Rais William Ruto, vijana na wanaharakati sasa wakitaka uchunguzi kufanyika na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Maafisa wa usalama nchini Tanzania wamethibitisha kuuawa kwa watu
kwa watu wasiopungua 28 kwamba walikufa katika mojawapo ya ajali mbaya maeneo ya Mbeya, pale dereva wa lori alipopoteza udhibiti wa breki za lori lake na hivyo kuyagonga magari mengine mawili jana siku ya Jumapili. Na Victor Moturi, nini mada ya habari rafiki leo? Rwanda imetangaza kujiondoa kwenye jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika ya Kati na kuitumu jirani wake DRC kwa kutumia baadhi ya wanachama kuendeleza ajenda zake zinazokandamiza taifa hilo. Tunamuuliza msikilizaji, kujiondoa kwa Rwanda kuna athari gani kwa ushirikiano wa kikanda? Na je, jumuiya za kikanda zinaweza kutatua mzozo baina ya Kigali na Kinshasa? Wapiganaji wa Wagner kutoka Urusi wameondoka Mali na nafasi yao kuchukuliwa na vikosi maalum Africa Corps pia kutoka Urusi ambavyo vinapiga kambi barani Afrika na hivyo kushirikiana na serikali mbalimbali. Victor Abuso na maelezo zaidi. Taarifa za kidiplomasia na za kiusalama zimethibitisha kuondoka kabisa kwa Wagner kutoka nchini Mali, na sasa vikosi maalum ambavyo vinaungwa mkono na serikali ya Urusi vimechukua nafasi yao. Ujumbe wa Wagner kwenye mtandao wa Telegram umeeleza kuwa kikosi hicho kimemaliza kazi yake nchini Mali na sasa kinarejea nyumbani. Uongozi wa kijeshi nchini Mali uliochukua madaraka mwaka 2020 na 2021 haujawahi kukiri kuwepo kwa kundi hilo, lakini umekuwa kwenye ushirikiano wa karibu wa kiusalama na kisiasa na serikali ya Urusi. Baada ya kuondoka kwa Wagner, vikosi maalum vya Africa Corps vinaripotiwa kupiga kambi kaskazini mwa Mali na jiji kuu Bamako kusaidia wanajeshi wa nchi hiyo kupambana na wanajihadi. Tukiwa bado huko Mali, Victor, waziri wa mambo ya nje Abdoulaye Diop mwishoni mwa juma lililopita alisema kwamba mazungumzo kati ya serikali yake na viongozi wakuu wa ECOWAS yameingia katika hatua nzuri. RFI. Israeli imethibitisha kuwa maafisa wake wa usalama wanaishikilia meli ya kiraia inayoitwa The Madlin ikiwa baharini, iliyokuwa inasafirisha misaada ya kibinadamu, na watetezi wa haki za binadamu wakielezea kwamba hali hiyo si nzuri. Greta Thunberg ni mwanaharakati wa mazingira na yeye ni baadhi ya watu 12 ambao wanashikiliwa na maafisa wa usalama wa Israeli. Atakayeiona video hii, tumetekwa baharini na vikosi vinavyounga mkono Israeli. Natoa wito kwa marafiki zangu, familia na wenzangu kuzidisha shinikizo dhidi ya serikali ya Sweden ili waweze kutuachia huru mimi na wenzangu. Sauti yake Greta Thunberg, mwanaharakati wa mazingira, baada ya kukamatwa kufuatia meli iliyokuwa imebeba misaada ya kibinadamu kuzuiwa na maafisa wa usalama baharini. Wakati mkutano wa 3 wa Umoja wa Mataifa kuhusu ulinzi wa bahari uking'oa nanga hivi leo katika jiji la Nice huko le Ufaransa, mataifa yametakiwa kuchukua misimamo mikali kuhusu uvuvi wa kupindukia, uchafuzi wa mazingira na ulinzi wa mifumo ekolojia ya baharini. Mkutano huo unakwenda kufanyika wakati Umoja wa Mataifa ukitaja swala la bahari kuwa la dharura. Na msikilizaji, vikosi vya usalama huko Marekani vilikabiliana na waandamanaji nje ya kituo cha Los Angeles hapo jana, wakati askari wa kikosi cha ulinzi wa taifa waliotumwa na Rais Donald Trump wakienea katika jiji hilo baada ya siku kadhaa za machafuko kutokana na uvamizi wa wahamiaji. Baada ya duru ya mazungumzo mjini Geneva mwezi uliopita, Marekani na China zimepanga kukutana tena katika meza ya mazungumzo mjini London hii leo kujaribu kusaka makubaliano ya kibiashara.